Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez anasema uvamizi wa Marekani huko Greenland utamfanya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa mtu mwenye furaha zaidi duniani. Na hii ni kutokana na kwamba kuna uwezekano mkubwa nchi ambazo tayari zimewekeza wanajeshi wake katika eneo hilo la Greenland, ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Denmark na mataifa mengine 8 ya Ulaya ambayo yamepeleka wanajeshi wake yataingia katika mvurugano ambao pia hao ni wanachama wa NATO. Ikiwa Marekani itavamia Greenland, ni wazi kutakuwa na mvurugano mkubwa ndani ya NATO, na hii itamfanya Rais Putin kuwa na furaha zaidi, kwani maadui zake watakuwa wakipambana wenyewe kwa wenyewe. Waziri Mkuu huyo Hispania Pedro Sanchez anasema hatua yoyote ya kijeshi ya Marekani dhidi ya kisiwa kikubwa cha Arctic cha Denmark kitaiharibu NATO na kuhalalisha uvamizi wa Ukraine na Urusi. Ikiwa tutaangazia Greenland, lazima niseme kwamba uvamizi wa Marekani katika eneo hilo ungemfanya Vladimir Putin, rais wa Urusi, kuwa mtu mwenye furaha zaidi duniani. Kwa nini? Kwa sababu ungehalalisha jaribio lake la kuteka maeneo mengi huko nchini Ukraine, alisema katika mahojiano na gazeti la Vanguard. Ikiwa Marekani ingetumia nguvu, ingekuwa kifo kwa NATO. Putin angefurahi maradufu. Na waambia, Rais Donald Trump siku ya Jumamosi alionekana kubadili mwelekeo dhidi ya Greenland kwa kuwapa kutekeleza wimbi la ongezeko la ushuru kwa washirika wa Ulaya hadi Marekani iruhusiwe kuinunua Greenland. Hata hivyo, wa Greenland wenyewe wamekataa mpango huo, wakiandamana kusema kwamba hawapo tayari kuiuza Greenland, wakisema Greenland ni kwa ajili ya watu wa Greenland na si kwa ajili ya mtu mwingine. Katika chapisho katika ukurasa wake wa Truth Social, Trump alisema kutakuwa na ushuru wa ziada wa 10% utakaoanza kutumika kuanzia Februari kwa bidhaa kutoka Denmark, Norway, Uswidi, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Ufini na Uingereza, miongoni mwa mataifa ya NATO. Zote tayari zimetegemea ushuru uliowekwa na Donald Trump, rais wa Marekani. Trump amesisitiza mara kwa mara kwamba hatatulia kwa chochote isipokuwa umiliki wa Greenland, eneo linalojitegemea la Denmark. Viongozi wa Denmark na Greenland wamesisitiza kuwa kisiwa hicho hakiuzwi na hawataki kuwa sehemu ya Marekani. Ikumbukwe, Denmark na Marekani ni miongoni mwa mataifa yanayopakana na ni miongoni mwa mataifa yaliyoshirikiana kwa muda mrefu, lakini wakati huu rais wa Marekani Donald Trump anataka kutumia nguvu kubwa kuhakikisha Greenland inakuwa chini ya mamlaka ya Marekani. Miongoni mwa viongozi wa Ulaya wameonya juu ya kile kilichoelezwa na rais wa Marekani kwa maana ya ushuru uliowekwa na Marekani, wakisema kwamba mpango huu utakuwa ukiipa faida zaidi Urusi, ambayo ndani ya miaka 4 imekuwa ikipambana na watu wa Magharibi kutokana na mpango wake wa vita ama operesheni maalum ya kijeshi ambayo anaiendesha huko katika nchi ya Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mpango huu wa Marekani kuivamia Greenland utakuwa na faida kubwa kwa Urusi, ambayo ilikuwa ikiangalia namna ya kuweza kuwatofautisha watu wa Magharibi. Licha ya kwamba msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov amesema kwamba wao wanatambua Greenland kama sehemu ya Denmark.